warembo wengi wanatafuta wenye wako na nini, wenye wako na pesa. Mtu atakuwa na gari zake, mtajiri ndiye anafanya nini, ndiye anataka, ndiye anampenda. Sasa amempenda yule jamaa, amempenda pesa yake na mali yake, amependa pesa. Madam, mmependa pesa, amujapenda yule jamaa. Pesa ikiisha, ndoa imeisha. Kweli wengo? Ukweli. Mimi kama hakuna kulala, hii biashara nimefanya muda mrefu sana. Lakini kuna wakati nilipata mrembo kama wewe hivi. Nikamwambia kazi ndio hii ambayo mimi nafanya. Utanipenda na hii kazi? Dema kaniambia hii ni kama mkokoteni, haizi date mtu kama mimi ambaye kuna basikeli kama hii ni mkokoteni. Yeye na deal na watu wa magari. Sembuza angelijua ule jamaa kuna gari, ile gari ni haya ama ile gari ya kukodisha, angelijua. Sisi kama ice cream hapa dem mwenyewe tunampatia 2000, hiyo ni yake, hata tujaongea jina, tujamjua jina, tayari 2000. Lakini unakuta dema na kudharau, anasema hii kitu mkokoteni, hii atukiti 50, hii kitu 50 mimi hii huyu jamaa. Yaani anaona kama mimi, yani akioni biashara ya midharau sana. Wacha nikwambie madam, wakati wote ndoa huwa yaangalia biashara. Ndoa inaangalia wewe mwenyewe. Hata kama mtu anauza njugu na amekutongoza, kubali, kwa sababu Mungu atakuja kuwapatia kule mbele. Kwa hivyo mademu ambao anadharau mtu biashara zake, ati nikiwa kwa gari ambayo nimekodisha, gari ambayo nimekodisha, alafu nikute demu njoo, hata nikitemeza tu kio tayari ushaingia ndani, eh, mshowe kwa hii gari utalala nje. Lakini hapa kwa hii ice cream yangu, hii ice cream hii utakula ice cream kwanza, utakula hii kone. Wacha nionyeshe kabisa hapa chakula iko. Mtu wa gari ana chakula kwa gari, mimi hapa ndipo na chakula. Ndio hii mimi nakupatia, mimi napatia deni ndio hii. Mimi nampatia anararua hii, nimeweka kwa anapenda hii sana mademu. Alafu hii pia mademu anapenda hii pia sana. Hivi nakupatia deni ama hii. Ukisha mpatia hii, tukula chakula, lakini kuna demu anaringa anasema, "Oh, wewe ni mtu wa mkoteni." Eh? Lakini sasa hii bibi yangu ambaye nimeoa ndiye anajua sasa hii kuna pesa. Kwa sababu pesa ambayo tunahesabu kwa nyumba, tunahesabu paka tunasahau. Eh, anajua huyu bwanangu kwa mnamuna wakatwa rasi 20,000. Nampatia yake 5. Hii anaenda fanya na shopping. Kwa hivyo usidharau mtu yeyote ambaye anafanya biashara ndogo ndogo. Yes, princess. Nilikuwa nasema hivi, jambo la mwisho. Ukiona jamaa ambaye anakula mogoka na ameketi mahali na amekuita, na mtu ambaye anauza ice cream kama hakuna kulala, utapenda nani? Mwenye ice cream ni msafi, anafanya kazi. Kazi ni kazi, hata kama ni kuchimba mtaro ni kazi. Kuliko mtu amekaa tu anachonga. Yeah. Sasa kama mimi sasa, mimi nakula nini? Mimi napenda ice cream, na hii ice cream yangu hii nataka watu wengi wakuje waenjoy. Wakuje waenjoy hii ice cream. Na pia wewe princess, usafi ni muhimu. Sawa. Mtu yote ambaye anakula mogoka usimkubali. Na ya mwisho nikisema, ukiona mtu yote ambaye ako na gari kubwa, Range Rover hiyo mnasema, hiyo gari sio yake. Kwa hivyo tafuta mtu kama hakuna kulala hivi, mtu ambaye ana biashara yake ndogo hivi. Hivi ndio Mungu, tuanze kwa chini hivi, tukinawiri tukienda juu mpaka sisi tupate gari yetu. Uko sure mwenye Range Rover ikuwe ni yake ama si yake? Uko sure tukitoka na wewe chini hautaibadiliko ukifika juu? Mostly of men wakigrow na kutoka na demu kutoka mwanzo ama hadi juu, unapatanga wanaume wengi hubadilika. Maybe akikuja kupata hiyo Range Rover ilikuwa na mwanzangu sasa. Yeye ilikuwa na mwanzake. Hapo princess umeongea vizuri. Umesema huwa watu hubadilika kama mali ishakuja. Ukisha kuwa tajiri, yaani tukiwa maskini tunalala kwa carton, tunalala kwa gunia, exactly. Tunakaa kwa kibuyu ndio kiti, tunajifunika blanketi yetu ni juala. Karatasi. Alafu tukienda kule sasa juu tunazikuwa na baiskeli, pikipiki, gari, tunabadilisha. Shida inatokelezea hivi. Sisi wa Afrika ama maskini. Maskini akipata mataku liambwata. Sababu gani aliambwata?
Sasa ana pesa au ni mademu wengi, lakini akishapata pesa ndio sasa mademu wengi anamuona kwa sababu ameoga vizuri, anavaa tai, anavaa koti limtosa, viatu vya rangi, yani anatembea tu kitambi inakuja kidogo, pesa ziko akaunti yake nasema milioni 3 kule. So unasema pesa inapea mwanadamu ujeuri? Yeah. Mostly Kenyans. Yani, ama Waafrika inawapea jeuri. Pesa inawapea yani jeuri. Pesa inaitwa pesa otas. Pesa otas, pesa ngenye, pesa dhuru, yani pesa ziko nyingi. Sasa pesa ziko nyingi, unakuta mtu anaoa bibi kama watatu wa nne wa tano sababu akona pesa na akona mali. Lakini kama mko fukara, hamna lolote, huwezi ongeza bibi kwa sababu bibi ya pili kumongeza mtakula nini? Sasa pesa pia uchangia. Ukiwa na pesa pia uchangia, unakuwa na bibi wengi. Na pia dem pia. Lakini pia nini? Acha hapana, hakuna kulala. Most of men ndio hubadilika. Mtu akipata pesa anaanza kuona badala safisha mimi wake wametoka naye chini, akue kama yeye anaona, yeye anaanza kutamani wenye already washasafika na ajui wamesafika na kutoka like wametoa pesa wapi vitu kama hizo. Unaweza advice aje wanaume wenye hubadilika after wamepata pesa? Mimi nasema kama hakuna kulala. Okay. Ukweli ukweli, kudanganyana sio vizuri. Na tuseme kweli hapa kwa lifestyle ama kwa ndoa. Ndoa kama saele amujapata pesa, mmeweka Mungu mbele. Mungu iko mbele, Yesu kende Mungu mmeweka Mungu mbele, tena mnaenda kanisa na huyo bibi yako. Lakini account kisasoma mamilioni ya pesa, Mungu kando, pesa mbele. Pesa unageusha pia binadamu, acha nikwambie. Pesa inafanya binadamu anabadilika. Unasikia mtu anaacha ndoa yake kwa sababu ya nini? Sababu ya pesa. Pesa ziko. Unasikia? Sasa pesa ina control mtu bali. Lakini sasa kama uko na roho ya hekima, unasema huyu bibi yangu tulitoka naye mbali, tushikane hivyo hivyo paka kifo tutenge. Huwa wenye kuna pesa ni ngumu sana, ni moja moja. Na nikwambie ni mtu mmoja peke yake ambaye watu watatu ni kuhesabie. Mmoja na yeye Raila Amolo Odinga kuna pesa nyingi na kuna bibi yake yule peke yake. Pili ni president, lakini namshuku kidogo. Tatu ni Uhuru Kenyatta. Okay, kama hakuna kulala ameongea, amesema pesa hubadilisha watu. So unaweza guide wasichana aje apatane na mtu ako na pesa akae na yeye, juu unasema pesa hubadilisha mtu. So vijana wenye mahasla wale tu wanatafuta, so wasikue na watu. Hakuna kulala, tuelezee hii point yako vizuri bwana. Juu umesema pesa hubadilika, utafanya wasichana waanze kuwaogopa nyinyi mnasema mna hustle. Kamba Princess. Yes. Kamba Princess channel nzuri. Kamba Princess, nakwambia kitu kimoja, kama hakuna kulala. Mimi sasa ni celeb maskini. Unasikia usema mimi ni celeb maskini. Mimi ni celeb, nimetrend all Kenya, lakini ni celeb maskini. Nakwambia hivi. Hakuna msichana yote mrembo kama wewe anaweza kubali mwenye ana pesa. Kweli mrongo? Naweza support na naweza pinga. Kivipi? Juu itategemea na roho. Itategemea na roho. Kupenda, upendo si eti ni pesa ama nini. Kupenda? Wewe unataka kupenda mwenye ana pesa? Yeah, si ni roho mali imependa. Sio chana usikue una pesa totally. Sasa nitakuwa na valia viaje, nasonga na nini? Lazima ni ukue na kitu bwana, unanitunza. Kama sasa nikuulize swali moja. Kuna mtu anauza mayai, pesa yani anatafuta pesa, lakini kwa siku anaweza kupata kama shilingi 700. Na hii 700 ndio mzigo natakana kule. Na kuna mtu ako na gari yake vitu pale, unajua huyu mwenye gari huyu kuna pesa, akaunti yake iko vizuri. Mostly wasichana kama nyinyi, mtu wa gari mkiona huwa mnababaika hata kama ana kitu, kwa sababu tayari ile gari imekuwa trap. Hiyo mnasema kweli? Mimi kama hakuna kulala sahihi, kuacha hii kapushkati yangu, hii kamkukuteni yangu, hii ka biashara yangu sahihi, unione na kagari nyingine, utanipenda na sija utanipenda, lakini kwa sababu niko hivi hivi princess, sahihi wezi sina kitu. Mkono mtupu pia urambwi. Kweli, lakini si eti kuuza ice cream acha una do. Roho nimekuambia inapenda kitu chochote. So si lazima ukue na pesa za gari ama pia kuna msee, mi kama sisi wasichana, kuna msee unaweza muona na gari vile tu anakaa, unamkataa tu bure. Si eti ni juu ya gari, but most of girls ni sawa, upenda gari, but kuna wengine pia wapendi gari, hawata kupenda juu ya gari yako. Sasa princess, hapo umeongea poa. Kenya hata kwa advice. Advice madada. Madada hapa ndio tunaongelea. Kama kuna kulala, nione hapa kwa hii kwa hapa kwa ice cream yangu hapa penye kuchakula. Ndoa hauna utajiri wala maskini.
ndoa hawaangalii rangi wala sura. Mwandazimu anapendana na mwandazimu wenzake na wanazalisha. Mzungu anaolewa na Mwafrika. Kwa hivyo ndoa haina mpaka. Ukipata mwenzako hata kama na kitu mwanze naye chini, mkienda mbele, Mungu atakuja. Lakini cha muhimu muweke Mungu mbele. Nyinyi mademu ambaye nyinyi ambaye saa hii nyinyi mnasema ati oh, huwezi olewa na mtu ambaye anasukuma mkokoteni, oh, huwezi olewa na mtu ambaye anauza mayai, oh, huwezi olewa na mtu ambaye sijui anasana viatu. Nakwambia ukienda ule mtu ambaye sasa atengeneza peke yake, ujue hiyo pesa yake ametoa, labda ametoa kwa majini huko, labda ameua mtoto wake, ameua sijui ameua ndugu yake. Wewe unaingilia kitu ambaye hujui. Heri wanze na huyu mtu akupuliza baluni, huyu mtu akupuliza baluni ulike huyo mtu akupuliza baluni hiyo. Wanze na yeye huyu mtu akupuliza baluni wa chini. Mwanze maisha yenu mkienda wapi? Mkienda mbele. Lakini ukuta warembo wengi wanatafuta wenye wako na nini? Wenye wako na pesa, mtu atako na gari zake, mtajiri ndiye anafanya nini? Ndiye anataka, ndiye anampenda. Sasa amempenda yule jamaa, amempenda pesa yake na mali yake. Amependa pesa. Madam, mmependa pesa, amujapenda yule jamaa. Pesa ikiisha ndoa imeisha. Kweli mrongo? Ukweli. Okay, asante sana. Kuna kulala.